Kitu ya kwanza kuhusu katiba. Katiba haitapita. Sababu hii katiba, tuliambiwa katiba itakuwa implemented by the parliament, national parliament. Na saa hii wananchi wako tayari kuletewa katiba sababu wamefinyika sana na COVID-19. Na hii katiba inaonekana wale wanaleta BBI ni kumaanisha kuna watu wako serikalini wako na interest ya hii katiba. Wawe favored by the BBI. Na hiyo mimi sioni ikipita sababu mwananchi kama italetwa kwa mwananchi lazima ianguke. Na ikienda kwa parliament still haitapita sababu tuliambiwa parliament yenyewe ndiye inafaa kufanya implement sile vibungo ambayo wanaona wanafaa kupandilisha. Sababu it is total wasting of money. Na tena wanasema hakuna pesa ambayo wako nazo. Na huyu former prime minister anasema katiba lazima ipandilishwe. Hiyo pesa kama shule sahi tunaona wale wameajiriwa kwa shule wanaumia. There is no money. Sa FP sitatoka wapi sa katiba. Kwa hivyo mimi nasema katiba lazima itaanguka. Na ikikuja kwetu tuko tayari tutaiangusha.